Karibuni sana kwenye tutoriality updates, na leo we have a very interesting story about dreams na interpretation zake ama ndoto. Do you believe ile ndoto umeota iko na meaning ama wewe unaamka tu na unaenda? Leo we have Boni hapa na atakuwa anatuelezea story na ndoto. Yana shiriki kanisa ambayo wanaaminia sana story na ndoto, na karibu sana Boni. Naweza sema asali sana kwa Toto Charity kunikaribisha. Kwanza ni wasalamie wa Kenya, kisema jambo ya roho, jambo ya baba mtumwa Elijah. Mimi nimekuja kukutana na Toto Charity, nataka kufafanua mambo ya ndoto. Ndoto lazima tuiamini kwa sababu ndoto ni kitu ya maana, inasaidia. Naweza kuwa na ndoto, hiyo ndoto yako bila mtu akukufafanulia, unaenda umeanguka kubaya, yenye ungetubu, utoke ndani. Yes. Ama kama ni mambo yenye unafanya, ufike mahali uwaje hiyo mambo, kwa sababu Mwenyezi Mungu anakuonya na mambo yenye unafanya. Sasa inaweza kuwa for example kama ndoto. Ndoto hii umeota unaweza kuwa umeoleka kwa boma. Hiyo boma uone ni kama umepanda gari moshi. Hiyo ndoto maana yake inamaanisha ile boma umeondeka ndani yake, kuna nyoka iko kwa hiyo boma, imfuko kwa hiyo nyoka. Sasa ukae ukijua hiyo tayari umeonyesha message, ndio kari la moshi. Na inaweza fika mahali sasa ukiambia kuna mkini anakuja kutembelea mtoto, ukae ukijua hakuna mkini mwingine anatoka nje, ni nyoka, utakuta nyoka inakuja na inasingira huyo mtoto na kuweka katikati. Hiyo tayari si ya kukemea. Ama ukiona unaweza amua tu utoke kwa hiyo boma. Sasa maana hiyo ndoto iko hivyo. Ama unaweza kuwa unaota ndoto kila saa, kila wakati. Unakimbizwa na mtu. Mtu anaweza kuwa amechukua roho yako, ameenda naye, ameipeleka kwa roho za kuzimu. Sasa anajaribu kukuinda usiku na mchana, usiku na mchana. Sasa hiyo ni ndoto ya kukimbizwa na mtu, anakukimbiza na panga. Hiyo ni takikana usimame na utu kwa mlango. Sema kama kuna mtu ananiandama, anataka kuchukua maisha yangu, amenipeleka kwa waganga, namba za uganga, ninatupo nikitoka ndani. Unajua ya kwamba wewe Mungu ndio mganga tosha. Hakuna mwingine. Mwenye ananitafuta usiku na mchana, umeniletea ndoto, umefanya vizuri. Kama ni mama ama ni baba ananitafuta, sina ubaya na yeye. Ubaya wake na kunitafuta irudi kwake yeye mwenyewe. Nikifa ananitakia mimi, kwani yeye atakuwa mama? Kama anataka mimi nikufe kwa accident, anataka ni chinyonge, hata yeye anaweza chinyonga, unatupu unatoka ndani. Naye Mungu anaposikia malilio yako, kwa sababu atakuletea message, ujue namna utajisaidia namna gani. Alafu kuna ndoto ingine unaweza kuwa unaota unaendesha kitu kama basi. Basi. Hiyo ukiendesha hiyo, for example wewe ni mtu kama kwa kanisa ni kuhani ama wewe ni kiongozi. Basi ni kanisa. Kanisa kwa sababu ni grupu ya watu. Hiyo unafaa kuomba tu usikemee, kwa sababu ukikemea unaweza kuwa unakemea sasa na Mungu anakuonyesha tayari unatakana uwe unaendesha. Basi ni kama mkutano wa watu. Kanisa inakaa basi. Na unaweza ota ndoto for example umepanda pickup. Pickup, hiyo pickup tayari hiyo ni kitu kama matanga, kwa sababu hiyo zingine zinapepanga maiti. Unaweza ota umeona gari ya Toyota Saloon, hiyo bado ni maiti, inafaa kukemea. Kwa nini? Hiyo ni maiti kwa sababu hiyo ni personal car. Lakini kama ni basi inabeba watu wengi, hiyo ni personal ni yako, na basi inaweza ni kubwa, hiyo kwa ni personal. Hiyo ni kanisa. Ama wote ndoto zingine, unaweza kuwa uko kwenu. Ukiwa kwenu, kuna vitu zinaweza kuwa kwa familia yenu na usijui. Huenda huyo mtu alikufa na anakuja anamukia ndani yako, anakuonyesha hii na hii na hii na hii, ukae ukijua ilikuwa. Sasa hata kama ni uchawi, wewe kubali, usikatai, kwa sababu hii uchawi umekuwa mtu mkubwa na ulipata kama iko kwa mama yenu, kwa familia yenu. Babu yako alikuwa mchawi ama shosho yako alikuwa mchawi, inabidi ukubali hii uchawi. Hii uchawi utaikubali kwa njia gani? Kuna namba zile unabadilisha, ukuje kwa kanisa, utubu, utoke ndani ya mila na useme kama ni uchawi ilikuwa ni yetu, sikatai, ninakubali, ninaikaribisha. Nataka nikuwe mchawi, lakini nikuwe mchawi wa roho. Uchawi hiyo ya kuroka nikiua watu, nataka ingie ndani yangu. Nianze kuimba kwa kanisa. Nianze kuhubiri kwa kanisa. Nianze kunena kwa roho. Ndio mnabadilisha hiyo uchawi. Lakini ukisema tu unakataa kabisa, na ni kitu ilikuwa kwa familia yako, inaweza kukuletea shida.
Na hiyo hizo ndoto ni unazifanya kama kanisa ama ni kama boni? Hiyo ndoto unaweza hata pila kama kanisa. Unaweza ipata hata kwa barabara na uniambie ninaota hii. Nitakwambia ndoto yako inamaanisha hii na hii na hii. Unaweza kuwa kuna kitu ulipanga unataka kufanya. Mwenyezi Mungu ameweka mburi ile kitu unapanga kufanya. Iko sawa, utaifanya. Ama nikwambie ile kitu yenye ulikuwa unapanga kufanya, Mwenyezi Mungu anakataa kupitia ndani ya ndoto yako. Inakuonya usifanye hii. Yeah. Itakuweka kwa kitu mbaya, utapatikana kwa ubaya. Lakini kwani boni ni story na ndoto mbaya mbaya tu peke yake una interpret ama si ndoto zote, zingine si ndoto mbaya mbaya tunaota? Kuna ndoto ile unaota ndoto ni ndoto. Naweza kuota ndoto mbaya na ndoto ni nzuri kwa sababu dhambi ni dhambi. Kwa sababu maji drum moja na maji drum moja na hiyo maji. Sasa hiyo ndoto wewe umeota. Uko na boyfriend. Mnapanga mnataka kufanya harusi. Ama unaota ndoto wa boyfriend anapigania kwako. Wawili watatu. Utaangalia ni nani alikuwa karibu na wewe. Mwenye utaona alikuwa karibu na wewe ndio watatupa uungu wa kusimamishia. Ama useme sasa kwa hao watatu wanapigania mimi. Wewe Mungu ndio ulinipatia wote watatu. Ninawakubali. Wote ni wangu. Sasa nataka unipee kupitia kwa ndoto. Na ndoto yenye mimi nitaota tena iende yeye mwenyewe aote hiyo ndoto. Ikuwe same same ndoto moja. Na unichagulie kwa watatu. Ni nani natakikana kupaki na yeye? Kwa sababu nilipea wote, ndio nichakue mimi mwenyewe. Sasa wewe Mungu nichakulie. Sasa niulize, wewe ulianza tu kuinterpret ndoto kutoka kitambo ama ni tangu uingie kanisa yenu? Juu uliniambia kanisa yenu mnaaminia sana story na ndoto. Sasa hii ndoto sio kitu nilianza kitambo. Juu sipo nimeokoka kitambo. Wakati niliingia kwa kanisa ndio naye Roho Mtakatifu kaingia ndani yangu. Na ilipoingia ndani yangu naye nikachaswa roho, nikatupishwa, nikatupa. Sasa venye nilitupa ikawa sasa naweza kukufanyia ndoto. Naweza kukusomea. Naweza kukufanyia hii. Lakini kabla ningie kwa kanisa hata mimi yangu ilikuwa inanishinda. Singeweza kufafanua ndoto. Kwa sababu si kitu inamaanisha nini. Kuna mtu ashaye kuja kwako boni na ndoto fulani akakwambia usiku nimeota hivi na hivi na hivi. Ukamwambia meaning ya hiyo ndoto na later akakwambia ukweli kile niliambia ni kama hivyo ndio ile ndoto ilikuwa inamaanisha. Sasa inaweza kuwa for example ndoto iko kwako. Ama hujaniletea ndoto. Lakini nikikuangalia ninaanza kumulika kwenu. Nikishaanza kumulika kwenu, ninakuuliza kitu hii na hii iko kwenu ama haiko? Unaniambia hii kitu iko. Ama kama haiko, ninakwambia enda uchunguze katika familia yenu. Ni nani huyu alikuwa mwenda wasini? Ukienda kuuliza, unaambia ndio kuna mtu alikuwa mwenda wasini. Na nakwambia okay, huyo mtu amekuja sasa ameamkia ndani yako. Sasa inabidi utupu, utoke ndani ya mila, utoke ndani yake kwa sababu ndio jina huyo mtu alikuwa mwenda wasini. Na huku tu utoke ndani yake. Huyo mwenda wasini hiyo kitu itakuja, hiyo namba itasimama kwako. Utakuwa mwenda wasini. Na wataanza kukulaumu familia, wataanza kukulaumu. Wewe umekuwa mwenda wasini. Hamba hapa wewe juu. Uliitwa jina ya mtu mwenye alikuwa mwenda wasini. Sasa mpaka utupu utoke ndani ibaki ni jina. Sasa boni, kwani kuna shida kwa nini mtoto after mtu fulani maybe mimi ni name mtoto wangu after my dad ama baba yake? Ndio, anaweza kuwa ni baba yake. Lakini kuna zile vitu alikuwa anafanya. Unaweza kuita mtu huyo mtu alikuwa mwisi. Na unaita mtoto wako fulani. Mtoto wako ukatai kubali. Asipotubu atoke ndani ya damu ya wisi. Atafika mahali atashika bunduki na atakuwa mwisi. Sasa inabidi umwite hiyo jina na atakaswe. Hiyo jina ndio atakaswe hiyo jina. So si ati unaweza wachana tu. Mwana usiachane na kumnema after huyo mtu. Sasa inabidi uangalie na uchunguze kwa familia yako. Nataka kuita huyu mtoto fulani. Huyu fulani alikuwa namna gani katika familia? Uambie alikuwa anaitwa fulani, alikuwa hivi na hivi na hivi. Ama kuna jina mtu anaweza kuja na kuambia fulani, wewe ni mtoto wangu. Nilikupenda ukanipenda. Unaenda kusaa mtoto, huyo mtoto kumuita jina yangu. Alikuwa mchungaji. Utaona mtoto mienendo yake akiwa mtoko. Unaona ni mtu anapenda mambo ya kanisa. Anaenda, ukiona unaenda kanisa anamka na wewe, ukiona umeweka Biblia kwa meza anaanza kushika. Huyo unajua kuna talent, mtu wa kanisa, jina yenye nimeita. Na uito wana mwingine hataki hata mambo ya kanisa. So in short unamaanisha ile jina mtu anapatia mtoto pia ina affect maisha yake ya ndio ina affect.
Kwa sababu tabia zake atazifuata. Unaitwa nani? Mimi naitwa Boniface. Ah, hii nyingine. Shile Muga. Inamaanisha nini? Sasa huyu ni babu yangu. Ndiyo alikuwa hata anajua na madawa ya kienyeji. Alikuwa ni msewa mtaa. Hai, ukifika kuona hii mambo ya madawa ya kienyeji, ilikuja nani iliamuka. Na wakati iliamuka, ilibidi sasa nitupu. Nikisha tupu, wakati nilitupu. Nilitupu na sasa nikasimama kwa roho. Ninaweza ponya mtu, naweza ombea mtu kwa roho bila kumjulia madawa. Ama inaweza zidi. Uone hii dawa si ya kuua. Unaweza tibu mtu kupitia dawa, unaweza tibu mtu kupitia maombi. Na ndio kwa sababu unaniona hii kilemba nimefunga kwa kichwa, imesimama kwa mila ya kifamilia yetu. Haikukuja bure. Ninaweza tibu kienyeji, ninaweza kukuombea. Na wanasema kuchanganya kienyeji na maombi haifai. Inalingana ni madawa gani unachanganya. Kama ni ya kuua hiyo haifai. Na kama ni ya kusaidia mtu anaumwa tumbo na kumwambia haya kunywa hii. Kunywa hii unapona. Sasa hiyo kuna shida gani? Back to dreams. Hapa kwa ndoto, na kuna hizi ndoto za kawaida zenye si kawaida, like kuna ni common. Tumeziona sana kwa mitandao. Unaona mtu anasema nimeota nikikuwa shule, nimerudi shule. Mi as in amemaliza shule, but anajiona amerudi shule tena. Ndoto kama hiyo inamaanisha nini? Ama wenye wanaota wakishiriki mapenzi na mtu hajui, hajaona. Okay, sasa hiyo ndoto